Underground Hype Cyphers, DJ C Freddy, JB in the building, 3D representing number 11 South B. Yeah, this is Nyanya Rank, it's JB, Alexius, yao vipi, yeah? Yeah, marengine tena. Huh. Yeah. Acha tume fans kenye wanataka na this time round imziki ta wabamba kuze devo tukue tukorada ati anadai ku kama na fire kama neno kameshika sema kubamba ha tunakula tuneno mziki ndo hiyo inawapa maneno kama ni side tunawapa kubao God alinijenga nikawa professor wase wingi walisema sinanga hela musha nika yule bin Cinderella na God ni fiti fiti wakunijenga pia nikilia na nimembeleza dia zote ananiongoza everyday lazima sifike swala kwa vile moyo wangu aka uja zufura na si ezi kumsao ila na mwita Allah dia. Aha, aha, tumetoka gito kali ni 3D inawarusha mistari kwata yande adika berera in season ya kupiga awa sema bare do wajue igeto yetu ni kali ni JB nikiwa ndane 3D nikiwa na Henry representing na EZT na tumetoka gito kali ya SOTHB follow kwenye Twitter ama FB. Miniko ready, miniko ready, miniko ready, jee. This time so, tunawaroga. Yo, Mr. Nzile Noma. Yo, tumeenda shule. Nani najiita? Man boss, niko fiti mfupi kama Rick Ross. Wanadai ati JB ame ghost low. Ati wanadai ati nilienda missing. I squeezy ati wananipata niko upishi. Yo, Gikomba nikipiga mandizi. Mini yule mse, mse, mini yule mse. Yo, mini rapper, wanajua kweli tu ni master. Kweli so tunaumiza, niko fiti na producer. I was say bado wanadai. Niko fiti bado mi mnoma. Tuliza boss, wacha kujichocha. Misari ni nazo na waroga. Niko fiti bado mi mse wa South B. Uko na apa Mr. JB. This time show manze tunakill. If you want, unaeza uliza Avril. Niko fiti bado kwa show, bado mindi yule mse. Mindi mejipanga, niko fiti mindi yo rapper. Kwa hii stage, wanajua mim kali so siku jichocha wanatambua. Niko fiti bado siezi ka bench. Uliza kocha sta kuambia tuna game. Jie, ni JB ndani ya nyumba nyenye rank is JB. Au VIP, yeah. Alexius. Underground Hype Cyphers, JB in the building, representing 3D, South B.